sitaki kama ni kuwa elimu ambayo ulipata wewe mwenyewe ni ngazi ya diploma au degree. Degree kabisa ya walimu. Hongera sana. Asante. Na tufahamishe kuhusiana na kitu kingine ambacho Watanzania wengine wanakufahamu. Masuala ya bombi nyumbi sasa hapo. Naelewa. Masuala ya bombo. Kwanza hongera sana. Songea mbali eh? Asante. Umekuja toka Songea kuja Dar kwa ajili ya walimu au kwa ajili ya? Hapana. Mimi kilichonileta Dar es Salaam mimi asilimia kubwa ndugu zangu wote wako hapa. Kaka zangu, familia nzima iko hapa, kasoro mama yangu tu ndo ambaye yuko Songea. Kwa hiyo tulikuwa tumepata msiba hapa juzi. Poleni sana. Asante. Kwa maana yake wewe ni mwalimu kule Songea. Mimi ni mwalimu lakini sifundishi Songea, nafundisha Mbeya. Mbeya. Iko Mbeya. Okay. Mbeya Songea hiyo? Mbeya wilaya ya Chunya. Okay, wilaya ya Chunya. Hatari sana hiyo. Huko machimboni kwa ndani. Wewe juu huko. Unapita barabara kubwa. Huko barabara ambayo iko juu. Wanakaa kina Ginimbi tu wa Songea wengine maarufu. Tuko kila sisi hapa. Ni watu kama nyama mwezi kuja kule. Kila Ginimbi wa kike kama sisi hapa. Yeah. Excellent. Asante. Kipaji chako kilikujaje? Mimi nilikuwa na kipaji toka niko mdogo. Nilikuwa na kipaji. Lakini nilipata changamoto kubwa sana. Mama yangu ni mwalimu pia. Dada yangu ni mwalimu pia. Wapa hapa Dar es Salaam anafundisha moja kati ya vyuo vya hapa mjini. Okay. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa napenda mambo ya sanaa. Kwanza nilikuwa napenda kuimba. Nilianza kuwa naimba, napenda kuimba, naimba hip hop nini? Sumbufu sumbufu, umeona? Ah, kwa sababu ya bila sumbufu sumbufu. Na mimi hapa nilikuwa msumbufu, napenda mambo ya sanaa sana zaidi. Amen. Umeona? Lakini nyumbani wao waliamini kabisa mimi sitoweza kufanya kitu kama hicho. Labda maybe kwa sababu ni mtoto wa kike. Lazima nisimame kwanza upande fulani. Umeona? Yeah. Kwa hiyo ni mkubwa akakataa kabisa. Hapana, huwezi kufanya hivyo vitu. Shule kwanza. Kwa hiyo nikaenda shule. Nilipofika form 4 nikaingia kwenye muziki. Nikaimba, nikatoa ngumbo moja nilitoa na Q Chief wa hip hop pia. Eh? Umeona? Yeah. Ni mkubwa alivyosikia ule moja kwa moja akachana zile CD akazivunja-vunja, akazitupia huko. Umeona? Basi nikaendelea kupambana. Nikapambana na muziki kwenye sanaa. Na muziki. Baadaye nikaja hapa mjini. Yeah. Umeona? Nasoma huku naimba lakini nilikuwa sana naimba kwa siri. Baadaye nikaenda THT. Yeah. Unaimba kwa siri wakati ukiimba? Yaani naimba kwa siri, naenda na rekodi kisiri, sisambazi kokote. Ah, kuelewa. Yeah. Nikaja nikaenda THT pale. Sasa nimetoka Songea huku mjini hata kukujua sikujui. Nikasema lakini hamna, lazima nipambanie nini? Ndoto yangu. Nikaenda THT. Nakumbuka siku ya kwanza nafika nikamkuta Luge. Yeah. Nikamfuata pale moja kwa moja. Rest in peace Luge. Amen. Pele yako nyuma yetu. Amen. We appreciate you brother. Much love. Yeah. Nilipoenda nikamwambia bwana mimi nimetokea Songea. Umeona? Na moja mbili tano nikamweleza kila kitu. Akasema hebu imba, nikaimba. Nilipoimba akasema njoo kesho. Njoo kesho utakuta kuna kina Mwasiti, kina nani, kina Barnaba utawakuta. Sawa? Yeah. Kuambiwa kusikilize pia mimi nimekuelewa. Nikaja tena kesho. Nikafanya tena interview. Nilipofanya wakasema subiri kuna ile tena kubwa inakuja. Tulikuwa na kina Lecho kizunguzungu wale. Amen. Kama unakumbuka miaka mingi sana. Yeah, true love. Kwa sababu Lecho bado yuko tuko naye. Basi siku ilipofika tukawa tuko wengi nafikiri tukafanya interview pale. Tulipita kumbukumbu zangu nakumbuka kama wasichana tulikuwa kama sio wawili watatu. So yeah. Tukapita na mimi nikiwepo mmoja wao. Pale nilipopita nikasema I say Mngoni kutoka Songea. Nimekuja nimetikiza penye mjini hapa kumbe mimi naweza bwana wewe. Yeah. Nikajikubali umeona. Nilipojikubali nikaanza pale mazoezi THT. Tukaanza mazoezi. Bi mkubwa simwambii nakaa huko Tabata asubuhi nakuja naingia natoka. Sasa wewe unafanya kazi gani na issue gani? Eh? Una issue gani matokeo form 4 tunasubiri subiri bwana. Nikasema mimi nipo tu kuna vitu nafanya huko. Walivyonishtukia niko THT wakaja kunibeba mzima na kunirudisha bwana wewe kuanzia leo hatutaki kusikia ya mambo. Maru fuku. Basi nikaishia hapo nikaondoka zangu. Nikarudi zangu Iringa, matokeo wametoka nikaenda form 5 na 6 Iringa Mwembe Togwa. Yeah. Sasa nilipofika pale mimi nikasema siwezi kusoma boarding, nataka nipange. Nikapangiwa, nilipopangiwa ghetto. Yeah. Kwao nikawa nakomaa huku shuleni, huku muziki ninashinda studio, muziki. Matokeo yalivyotoka, nikama nilikuwa kwenda chuo kikuu na muziki nimetoa.
nyimbo zangu zikaanza kusikika lakini kiiringa iringa tu pale. Amen. Nyimbo iringa iringa pale nikawa kama harufu kailinga na mimi kidogo. Yeah. Show za Mbeya wapi wakija msanii wakubwa. Yeah. Sisi tunatangulizwa mbele viraka tunapiga show nzuri. Amen. Nilikuwa napiga show kali sana hii. Kabisa. Safi na watoto wanakubali. Okay. Basi chuo kikuu nilipofika wakaniambia achague nataka kusomea nini. Mama akasema lazima uende walimu. Unajua? Amen. Kwa nini mama niende walimu? Nipeleke sehemu nyingine. Akasema hapana, sina hela. Lazima uende walimu kwa sababu mimi sina uwezo wa kukusomesha. Mkopo sina. Umeona? Yes. Uwezi kupata mkopo na mimi ya sina. Utaenda walimu. Kaona sina walimu tena na mimi tena. Haina shida. Nitaenda. Nikaenda nikasomea walimu. Nikaingia walimu na mkopo nikakosa. Amen. Nikaomba mara ya kwanza nikakosa, ya pili nikakosa, ya tatu nikakosa. Ninapokosa nishapanda niko chuo mwaka wa pili. Unabadilisha fakati nikaendelea watatu. Amen. Basi ajira zikatoka, inatakuwa uende wapi? Chunya. Nikasema basi tena sana ishi hapa. Okay. Hiyo kipaji changu kishaishi hapa. Yaani nikajizia. Nikapanda zangu gari nikaenda Chunya nikaanza kazi. Kabisa. Nikaanza kazi nikawa ni nishasahau na mama akamshukuru Mungu. Kwamba huyu nilikuwa nataka nimpoteze na kashapotea. Kabisa. Tayari kashaingia huko sasa ataacha kufanya nini? Fanya masuala yale. Huwa na mambo ya muziki muziki sijui nini atafanya nini? Yeah. Yataishia sana yake itaisha. Na alikuwa anasema kabisa namshukuru Mungu nimekuokoa wewe. Kwenye kuingia kwenye nini? Sana. Na wote wako wanashukuru. Amen. Nilipofika Chunya kuna siku nikawaza, naongea tu na ndugu zangu nimekumbuka kwetu Songea. Songea watu wakiimba hii ni mpeleleze nani nyimbo ya Mungu hii. Amen. Wanaimba yani kwa hisia. Lakini mjini ukiwa kiimba wanaimba vizuri ni mpeleleze nani. Na msimulia mdada wangu wa kazi. Ngoja niimbe kama wanavyoimba Songea, nikachukua simu yangu nimelala kitandani. Nikaanza kuimba wangoni wakiimba. Wewe ni mpeleleze nani wako mpeleleza. Nikairusha ile clip. Nilirusha kwenye group langu moja tu. Nikarusha nikaingia kitandani kulala. Asubuhi naamka nakuta na message 1500 kwa simu. Pale ndio nikagundua, kumbe hata huko kijijini unaweza kufanya vitu ambavyo watu wa mjini wanafanya. Kabisa wanafanya. Wanafanya. Yeah. Message 1500 ni ile clip niliyorusha jana nikamwambia dada yule mdada wangu. Yeah. Kaanza kushangaa kweli dada, nikamwambia kweli. Simu nyingi sana zikaanza kutoka sehemu mbalimbali, marafiki ni wapoteza wakapata namba yangu. Amen. Nikasema kumbe inawezekana. Nilipoona inawezekana nikarudia clip ya pili na ya tatu na ya nne mpaka nikafika hapa nikufika. Asante. Sasa